babu, shikamoo. Marahaba mjukuu wangu. Ujambo? Sijambo babu, najua muda wa kwenda chuo umefika. Hivyo nasikitika kukuacha babu, sijui utakuwa kana nani hapa. Mtu wa kusaidia. Usijali mjukuu wangu, najua mambo yote yatakuwa salama. Wewe nenda huko chuoni, lakini kumbuka ya kuwa usipoteze mwelekeo. Mimi babu yako nipo huku, nitakuwa nikikuombea. Najua Mungu atafanya mambo yote kuwa salama. Mjukuu wangu, nakutakia safari njema, ufike salama huko. Unajua watu wengine wana wivu sana, kwa hiyo wanamwomba Mungu. Sio kila mtu anapenda sana unavyosoma chuo, mjukuu wangu. Zingatia sana wasichana huko chuoni, na wasikupotezee muda. Ukimaliza chuo utarudi tena, mimi nitakuwa salama. Asante babu, nitajitahidi nifanye kadri niwezavyo, kitu chochote kisinipotezee muda, na nikimaliza tena nitarudi, tuendelea kuwa wote babu. Haya mjukuu wangu, najua elimu ndio kila kitu. Ukifika huko ukasome mjukuu wangu, wala usihangaike na mambo mengine ya dunia. Mjukuu wangu, unajua tunahangaika ili wewe usome, hakuna mwingine wa kusomesha. Kwa hiyo unaposoma fikiria kuwa nyumbani umemwacha babu yako anakuhangaikia. Kwa hiyo jitahidi sana usome, ufaulu sana, ili hata kama wanatoa ajira wewe uwe na nafasi, kwa sababu umefaulu vizuri mjukuu wangu. Mungu akutanguliage huko unakoenda shuleni, na hata usiwaze kuwa ajira zipo, wewe somaga tu. Unaweza kashangaa bahati itakutokea mjukuu wangu. Lakini uniombeage, afya yangu sio nzuri sana. Uniombeage huko chuoni. Ukawe na tabia njema, usigombane na watu, maana uwezi jua wengine wana bifu tu. Kwa hiyo mjukuu wangu, nakutakia safari njema, Mungu akutangulie. Haya babu, kwaheri.